Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuko Tabata Kimanga hapa, Madrasa Muhajirin Islamia, lakini hivi sasa wametoka kusoma kasuda Al Madrasa Badri Huda, lakini wamefanya vema kabisa. Hawa ni watu kutoka kule Mtoni. Mwalimu salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kaifa? Alhamdulillah, kwema. Kwema kabisa. Mwalimu, tunapenda tukufahamu kwa majina mawili, unaitwa nani? Naitwa Sefu Ahmadi. Unaitwa Sefu? Sefu Ahmadi. Na Sefu Ahmadi. Mwalimu, pale darasani una cheo gani? Mudiru. Mudiru. Darasa hili kwa haraka haraka limeanzishwa mwaka gani mwalimu? Nimeanza mwaka na 94. 94? Yeah. Mara nyingi sisi huwa tunakuja Mtoni kule na hadhara mbili tatu huwa tunahudhuria. Lakini mara nyingi sisi tukija pale Ahlul Qur'an huwa tuwaoni, huwa mpewi kadi au inatokeaga tu kwamba huwa mwalikani. Atualikani. Mwalikani. Eh. Na sababu? Hakuna sababu. Lakini kuna amani. Amani ipo. Lakini mwalimu, hapa nimeona mmefanya vizuri sana, lakini kule Mtoni mara nyingi huwa na twin yenu nyinyi mnaitumia watu wa Mtoni, lakini nyinyi mna twin tofauti na watu wa Mtoni. Tunataka tufahamu au watu wa Dufu wanataka wafahamu. Hii twin mnayotumia nyinyi, chanzo chake ni wapi au asili yake ni wapi? Hii chuo chetu kinaitwa Badiluda. Siku zote sisi tunakuwa tofauti na watu wengine. Twin yetu ni tofauti na watu wengine. Tupo Mtoni ila twin yetu inakuwa ni tofauti ya watu wengine. Sawa. Mwalimu wa twin ni nani? Sheikh Mwalimu Ali Kizegelo. Ali Kizegelo. Eh. Yuko Mtoni hapo hapo darasani. Ndio, yupo Mtoni, Mudiru Mstaafu. Mudiru Mstaafu. Eh. Inshallah. Hapa tulikuwa na mwalimu mkubwa kabisa kwa hapa Badrul Huda. Usitoke hapa hapa Faraja Yangu TV bila kusahau. Sasa hivi tunapatikana live katika hadhara mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni Badrul Huda wapo Mtoni. Mara nyingi imezoeleka Muhajirin Ahlul Qur'an. Lakini leo tunasema tuko na Badrul Huda. Kama waliyofanya mmeona, basi mwenye macho aambie ona na mwenye masikio aambie sikia. Tumeona wenyeji wa hadhara hii wametoka kufanya jambo zito kabisa kubwa sana. Tunataka tushuhudie namna walivyojiandaa mpaka leo hii wamefanya vizuri. Mwalimu salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema? Kwema kabisa mwalimu. Bwana mwalimu, sisi leo tumefurahi na pia tumeona kitu cha ajabu sana ambacho tujaje kukiona. Cha kwanza kwamba Tabata kuna twini za aina mbili ama tatu sikosei. Lakini kwa hapa leo sisi tunazunguka kwenye madufu tunafahamu. Tumeona twini tofauti. Kwa haraka haraka naweza nikasema ni twini ambayo ilikuwa inapigwa na Anwari Baruti miaka ya nyuma inafanana. Kwa hiyo tunataka tufahamu mwalimu aliotia mziki huu ni nani? Sisi kabla hajaondoka katika muziki unatiwa na vijana wenyewe, kwa sababu siku hizi dufu zinajulikana na watu wengi. Kwa kuwa dufu wanajua watu wengi, inapelekea kwamba hata vijana wadogo nao ukiwapatia fursa ya kutengeneza hivi vitu, basi wana uwezo wa kutengeneza vitu vikubwa. Kwa sisi hatuna mtu anayetutengenezea maalum, sisi tunatengeneza wenyewe na vijana wetu hawa tulionao tunatengeneza kwa kushirikiana nao. Na katika pisi ameweka nani? Ni hao vijana wenyewe wanaweka. Ah, sawa. Sasa wao vijana wamekuwa wameweka kwa namna kasuda ilivyokuja, ama wameweka kwamba ni mfumo wao ambao wanautumiaga siku zote? Sisi ukitazama mfumo wetu tumekuwa ni wajanja wajanja. Wajanja wajanja kwamba kuna watu ambao sisi tunawatumia kama role model wetu, ambapo sisi tunawatumia hao kama role model wetu, tunachukua vitu vyao kama Mungu alivyosema, tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hiyo tunachukua kile kizuri tunaenda nacho, kile kibaya tunachokiona tunaachana nao. Sawa. Na katika upande wa kasida hii umetunga nani? Kasida hii nimetunga mimi. Tunga mimi. Nimetunga mimi. Sawa. Lakini katika upande wa yuri kule mimi binafsi, kwa sababu natembea usiku, nimeona baadhi ya twini ya uchezaji kidogo inaingiliana na Swabilina Manzese. Sio aina ya michezo ile, twini ya uchezaji inaingiliana na Swabilina Manzese. Kuna mwalimu kutoka Manzese amekuja? Hapana, hatuna mwalimu kutoka Manzese. Hamna mwalimu aliyefika? Hatuna. Inshallah. Uwanja huu mwalimu ulialika darasa nyingi sana, lakini mpaka sasa tunaona darasa chache ziko hapa kutokana na mazingira ya mvua. Lakini mazuri yaliyofanyika hapa yameficha madhaifu ya mahudhurio ya vyuo ambavyo vijahudhuria hapa. Lakini kuna vyuo ulitamani kuvialika hapa, lakini huenda ikawalikosa nafasi kutokana na ubize wao au mialiko yao ilikuwa mingi. Naomba upendekeze vyuo vitatu ambavyo wewe ulikusudia viwepo, lakini kutokana na dharura au sababu zilizokuwa nje ya uwezo wako zimepelekea kutokufika hapa hivyo vyuo.
Kwanza kabisa role model wangu kutoka moyoni Shamsia Kinyago. Nilipendekeza sana wapatikane leo, lakini kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu tumewakosa. Lakini pia tuliwapendekeza Takrima, lakini kwa bahati mbaya tumewakosa. Ehe, na bahati nzuri Mungu ametuletea ndugu zetu, ametuletea pia watu ambao sisi tunawaheshimu na tunawapenda vile vile kuwaona, ambao ni swabirina. Tunashukuru kwa watu kwa kuwapata hao. Sasa mwalimu, majambo haya ni makubwa na ni mazito, na hii level ni kubwa. Lazima niseme ukweli, hii level ni kubwa na ni nzito. Na wallahi wabillahi, bila kuweka unafiki, kama mtakuwa mnapiga hivi siku zote, mimi na imani mtu yote atakayekuja mbele analala kwa lugha nyepesi. Sasa watu wakihitaji muhajirini waifikie au iwafikie katika majambo yao, wanaipata vipi? Inapatikana au ni miongoni mwa madarasa ambayo ikiisha ziara na darasa limeisha, ikija ziara na darasa linarudi? Hapana, sisi tunapatikana kwa sababu kwanza hata ukiwaangalia vijana wanaofanya hizo kazi ni watu ambao wana umri mdogo. Kwa hiyo wanazidai sana dufu, wanazidai sana kasida. Na hata ukiniangalia mimi mwenyewe mudiru mwenyewe pia bado umri wangu mdogo. Kwa hiyo unazidai sana kasida. Kwa hiyo hatuna ubize wa kuwakataa watu pindi watakapotualika, watu walike. Lakini kama unavyojua, sio kila sehemu utakayoalikwa basi utakwenda. Utakwenda sehemu ambayo sisi tutaona tutaongeza kitu. Kwa sababu sisi ni tunajifunza. Kwa lazima tutaenda sehemu ambayo sisi tutaenda tutajifunza. Mwalimu, mimi kuna twini fulani ya uimbaji nimeiona unaitumia. Umeitumia na ukaama, ukatumia tena twini nyingine. First kabisa ulitumia twini ya maadhi ya Nawandi, lakini na Nawandi kama haji ya mivi, lakini kama ni ya mwalimu wa Fizingozi material. Lakini zeni ukaama ukastika katika mfumo mwingine. Tukiachana na hili, wewe ni twini gani ambayo unapenda kutumia? Yaani ni mfumo gani ambayo unahisi kwa mwimbaji akiutumia kwako wewe pia unaona ukiutumia unakuletea ushindi? Mimi kwanza namuhusudu sana Fizingozi. Namuhusudu sana Fizingozi kwa sababu uimbaji wake ni rahisi, ambapo hata akija akiwawekeni kaswida mnao uwezo wa kuimba wenyewe ile kaswida. Anatofautiana kidogo na waimbaji wengine ambao wakija akiwawekewa kaswida basi mtalazimika mumtafute yeye tu ndiye anayemudu hiyo kaswida. Kwa hivyo ndio sisi tunajifunza kwao wao. Na kwa kuwa wao wametangulia sana kuanza hivi vitu, hatuwezi kuimba nje yao. Lazima tutapita katika njia zao. Mbele yako hapa alikuwa mudiru wa hii madrasa ya Muhajirina kutoka hapa Tabata Kimanga. Mimi mwalimu nikutakie dua na Mwenyezi Mungu afanye pesi kila jambo liende vizuri inshallah. Asante sana. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare, kulike faraja yangu. Na kusisitiza tena, wanaohitaji kanzu, viremba, kofia, bakola na majamvia, Faraja Yangu TV tutakupatia. Lakini kanzu utanunua kwa awamu ambazo utalipa awamu mbili kidogo kidogo, lakini tutakufikia darasani kwako, tutakupima na tutakuletea mzigo. Wa hadha salamu wa ala man iktaba alhuda. Hassan Sharifu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipo na kiongozi hapa katika safu nzima ya tamayuli hapa hapa Madrasatul Muhajirin. Kwa hiyo mwalimu, jitambulishe kwa majina tafadhali. Kwa majina anaitwa Muhammad Salim Kombo. Ni kapteni wa watu wanaotinga. Lakini watu wengi wamejiuliza maswali mengi kutokana na aina ya mfumo mnaotumia Muhajirina. Wanataka kuuliza mfumo huu wewe kama kapteni unautoa wapi? Mfumo huu siwezi kusema tunautoa wapi, lakini sisi bwana wenyewe washazoea kutuita wazi wa kugusa au soft touch. Na huu mfumo alotufundisha mwenyewe, kwa sababu alituanzisha mwenyewe, yani sio mtu wa kawaida, ni kumjua na kumgundua. Ila tunashukuru mpaka alipotusaidia na alipotufikisha, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na ambariki. Yani sio mtu wa kawaida, kwa maana sio mtu wa madrasa. Ni mtu wa madrasa aliyetuelekeza, lakini mpaka tumefikia hapa jitihada zake zimeonekana. Inshallah. Lakini katika hadhara hii tumeona nyinyi mmevaa kanzu zinafanana na Sabirina, mmependa au ni ushauri tu kutoka kwa baadhi ya watu wa madrasa? Ukizungumzia masuala ya kuvaa kanzu kama Sabirina, kwa sababu sisi ndio the first time tunashona kanzu. Na wakati tunashona kanzu sisi tulikuwa hatuna fundi wa kushona. Lakini sisi Sabirina ni kama ndugu zetu. Kwa hiyo tukaona bwana tuwaulize wao ni fundi gani wanaomtumia,
ili aweze kutusaidia kuna nini na wakatupa fundi kwa Zanzibar na mpaka hizo kazi unazoziona yeye ndio kila kitu na kadesign. Hapa Tabata kwa mimi kwa uzoefu wangu najua kuna madrasa nyingi sana. Lakini aina ya mifumo hiyo mnayotumia Tabata hii nasema ziko madrasa tatu. Nikiwaeka nyie, nikiwaeka Itiswam, nikiweka na Sanawi. Mnatumia mifumo hii ambayo mnakuwa ni slow ambao watu wa Kazari wanahitaji baoka style. Lakini nyinyi kidogo mmekuwa mmeama, kidogo mmechangamka, lakini Kazari amepoa sana katika mifumo hii. Je, katika tamayuri ukijitoa wewe hapa Tabata, ndani ya Tabata, ni darasa gani ambalo wewe kama wewe mwalimu huwa linakuvutia na linakushawishi kwenda kukaa kuangalia tamayuri zao hapa Tabata? Yani kwa darasa ambazo na fly na enjoy kuziona kwa hapa Tabata ni darasa mbili. Kuna moja inaitwa Madrasa tu Shababi wapo hapa na hao wanao Madrasa tu Sadania pia wote ni ndugu zetu. Yaani kwetu wamekuwa kama ndugu, marafiki. Yaani kwenye majambo yote kila kitokea tunaitana na kila kitu. Sawa. Je, pisi uliweka wewe michezo? IPC kuweka nimeweka mwenyewe nikisaidiana na ndugu yangu. Sana ndugu. Yeye anapiga dufu. Sasa ikitokea watu wanataka kuja kufundishwa na nyie, mko tayari? Ikitokea watu wamekuja wanataka kuelekezwa na sisi tuwafundishe. Ni sio mbaya kwa sababu wenyewe nakwambia ukipata ujuzi basi na wewe unabidi umfikishie mwenzio. Kwao akitaka wakiona sisi vizuri kwa ametuelewa basi sisi hatuna budi kuwafundisha. Ni swala la kawaida. Aisha, nilikuwa na mwalimu hapa, mwalimu wa michezo hapa hapa Muhajirini Madrasa, lakini umejionea wewe mwenyewe namna walivyopambana, walivyofanya kazi, walivyoumiza kichwa na kazi ilivyotoka imekuwa nzuri tamu kabisa. Ni hapa hapa mjengoni faraja yangu Hassan Sharifu. Wassalamu ala maliktaba al-huda wa ila una yakfi inshallah.